niguo tumire mwarimu ucio wao da tumira mwa ajira wa trailer na ilikuwa mwendo wa kitu saa 12 hivi na nusu ambapo niliona nyuma yangu Nissan ya kampuni ya Mark 1 imekuja ku overtake kwa haraka sana na mbele nikaona kuna 33 inakuja kwa kasi kidogo lakini wakati ule driver wa gari ya viazi aliona ile kanta imekuja kwake akajaribu kuondoka you save wale watoto lakini wakapatana kichwa kwa kichwa nilikuwa natoka Kabati na ikielekea soko ya Makutano ilikuwa wakati asubuhi kulikuwa kuna drizzle so nilikuwa nateremuka kwa mteremuko na kuna trailer ilikuwa iko on my opposite side inapanda juu na kulikuwa na jam nyuma ya trailer so kuna Nissan nilikuwa nimebeba wanafunzi ilikuwa nyuma ya trailer nikamuona kwanza akitoa kichwa nikamwa sikuwasha taa akaona niko polepole na trailer inapanda polepole na jam iko akakuja na nguvu mimi kani niliona wenye wako mbele wameshika kichwa walikuwa sana wawili nikaona kule siwezi tumbukia ni kuna shimo nikasema naweza okoa kwa sababu kuna nafasi huku venye anakuja mbio waje mimi nitoke nje ya barabara nikatoka nje ya barabara miguu kama ine kwa barabara na yeye anakuja kanigongea nje ya barabara aligonga side ya co-driver kwa sababu nilikuwa nishatoka nje umenipata ndakagonga na alinigonga akanipendua nikarudi pe nilikuwa natoka hivyo ndio kilifanyika watu wameumia waine driver amekufa wasichana watatu sasa gari lorry liko imeteremka na Nissan liko imepanda sasa Nissan iko overtake karudi pande ile nyingine lorry nayo ikahepea pande nyingine sasa wakapatania kwa barabara katikati kwa kando ya barabara sasa zikagongana wakaumia wamepelekwa hospitalini kwa juu ningetaka kuambia madereva wenye wanaenda na gari hii barabara waache mbio mingi kwa sababu tumeona maafa nyingi zimefanyika kwa hii barabara watu wanatupa mioyo yao wengine tuseme kwa mfano ma student wenye wametupa life zao hapa asubuhi ya leo kama huyo dereva angefanya kila jitihadi hangeleta hiyo maafa angepeleka tu gari polepole na hiyo maafa ingetokea so nawaomba kwa hii msimu ya Krismasi mjaribu tu kujicontrol achaneni na pombe haraka achana na utafika tu home vizuri.